Naomba apology kwa Ruto. Na tena nataka niongelee mambo ya nini kukidnap. Tume vijana wamekuwa kidnapiwa daily. Hakuna hata kitu kingine, wanakidnapiwa kesho wanakosekana. Na ndio hii kitu yenye hii gava imeweka. Gava imeweka tu Subaru kila pahali zimesetiwa. Zimesetiwa tu kila pahali venye madha aliongea ukweli jana. Kesho utakuwa unaongea hapa leo, kesho upatikani. Kesho unapatikana uko kwari. Lakini kwa hizo mambo zote tunaomba apology kwa Ruto. Kama majenzi walikukosea Ruto, tunakuomba apology please. Hatutaki hiyo mambo yenye inaendelea. Ruto, si tunakuomba apology. Tuachana kukidnap watu. Tumechoka na hiyo mambo. Zakayo, please tunakuomba apology kwenye huko. Hatutaki na hiyo mambo ya kukidnapiwa. Juu tumeshazoea mambo ya kukidnapiwa, tumechoka nayo kama wa Kenya. Na alafu hii mambo ya Raila, wachaneni ongelee mambo ya Raila kuenda EU. Raila, mimi naomba anguke huko EU. Kama mtu wa Central, mimi naomba anguke kabisa. Nataka anguke. Raila anguke asubuhi na mapema. Raila akianguka ndio itakuwa vizuri akuje huku. Akuje Kenya ashikane na sisi watu wa Central. Because kuna venye atatuokolea kama mtu wa Central. Kuna venye ataniokolea kama mtu wa Central asubuhi na mapema. Atakuja asaidie Kashago hii mambo ya impeachment yenye inaendelea. Hata impeachiwa. Hata impeachiwa Kashago. Raila atakuja anza kuongea mambo ya ukweli venye alikuwa anaongea. Saizi ni venye anadanganywa na Zakayo. Zakayo saizi anamdanganya. Lakini wakati wenye atakuja anguke, na kuambia mtu wa Mount Kenya atafurahia sana. Atapenda Raila zaidi. Na nilisema hata beta kura yangu nipatie Raila kuliko Zakayo. Kuliko Zakayo, because Raila tulikuja tukaambia tukasema tukamuita Mondo Mogoroki. Tulikosea kumuita Mondo Mogoroki kama watu wa Central. Tulikosea zaidi kumuita kama Mondo Mogoroki. Hatukutaka kusikia mtu wetu wa Central akiongea the reality Uhuru. Jana ndio tumerealize Uhuru ako na sisi, ametuambia tukue na amani hii Kenya kama wa Kenya. Na ndio tuliomba msamaha. Tuliomba msamaha Uhuru na najoli tusikia. Tunaomba utulete mtu mwingine na tutaitikia. Kujeni na Raila. Tutajua venye tutapushi hizi vitu. Kujeni kabisa. Tunaomba hizo vitu zikuje. Kama watu wa Central tunaitikia. Hatutaki wa mambo ya kutengwa venye tusaidi. Tumeshazoea kutengwa. Na tutaki tutengwe tena. Tumechoka kutengwa. Thank you.